find it unfair that many people, especially the church, the media, and our critics, are criticizing President William Ruto, not based on the facts, on the things we are doing, but it's a criticism that is laced with tribalism. Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni tena ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto siku ya leo alikuwa kule Machakos County, ambako alikuwa ameandamana na baadhi ya mawaziri wake, akiwemo waziri wa michezo Mheshimiwa Kipchumba Murkomen pamoja na waziri wa leba Alfred Mutua. William Samoei Ruto alikuwa ameenda katika chuo kimoja kikuu ambacho kinajulikana kama Scott Christian University, ambako alikuwa ameenda kuhudhuria ile graduation ceremony. Lakini kuna jambo ambalo mtazamaji wangu limezungumziwa na waziri wa michezo Kipchumba Murkomen siku ya leo, jambo ambalo halijawafurahisha wananchi. Ni kama hii serikali mtazamaji wangu haipendi kuambiwa ukweli. Kipchumba Murkomen siku ya leo amekashfu kanisa pamoja na Wakenya ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Kipchumba Murkomen anasema ya kwamba watu wanampinga huyu William Samoei Ruto eti kwa sababu za kikabila, sio kwa yale mambo ambayo anayafanya. Na pia Kipchumba Murkomen anawauliza Wakenya, mbona hatulinganishi William Samoei Ruto na zile serikali zingine ambazo zimetangulia hapo awali? Ni sawa mtazamaji wangu, kunaweza kuwa kuna serikali zingine zimetangulia hapo awali, kuanzia kwa rais wa kwanza wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Jomo Kenyatta, tukakuja kwa Moi, kwa Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, na sasa ni William Samoei Ruto. Lakini ukilinganisha utawala wa hao viongozi wengine, ni utawala tu mmoja ambao haukufurahisha wananchi, utawala wa rais Moi ambao ulidumu kwa zaidi ya miaka 20. Ulikuwa ni utawala wa udikteta. Na sasa Kipchumba Murkomen anasema kwamba wananchi wamekuwa wakilinganisha utawala wa William Samoei Ruto na utawala wa Moi. Na ni jambo ambalo amelikashifu siku ya leo, akisema kwamba wananchi waache kumkashifu William Samoei Ruto kwa sababu za kikabila, bali wamkashifu kwa yale mambo ambayo anayafanya. Hapo mtazamaji wangu, ni kama huyu waziri alikuwa anamtetea tu William Samoei Ruto. Kwa sababu sisi wa Kenya sio heti tunamchukia William Samoei Ruto kwa sababu za kikabila. Ni yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ndio hayawafurahishi wananchi. Kumekuwa na viongozi wengine hapo awali, lakini serikali zao hazijawahi kufanya kazi kama hii serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ambazo zimetangulia hapo awali, hakuna naibu wa rais ambaye aling'atuliwa mamlakani baada ya kuingia ndani ya serikali. Katika serikali ambazo zimetangulia hapo awali, hatujashuhudia gharama ya juu ya maisha kama vile ambavyo tunashuhudia sasa hivi. Hatujashuhudia uongezeko wa ushuru kama vile ambavyo tunashuhudia sasa hivi. Mauaji ambayo tumeshuhudia ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza chini ya miaka miwili ni zaidi ukilinganisha na yale mauaji ambayo yametokea katika serikali ambazo zimetangulia hapo awali. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wakati Kipchumba Murkomen anasema kwamba tunamchukia William Samoei Ruto kwa sababu za kikabila, sidhani kama hapo anaongea ukweli. Sisi wa Kenya tumechoshwa na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu, yeye William Samoei Ruto hajazitimiza zile ahadi ambazo aliwaahidi wananchi kabla hajaingia uongozini. Wananchi wanaendelea kungoja. Miaka miwili imeisha, bado wanaendelea kusubiri. Imebaki miaka mitatu, na unajua kwamba akona tu miaka miwili ya kufanyia wananchi kazi. Mwaka wa tatu ni mwaka wa kuingia tena kwenye campaigns, kumaanisha kwamba maendeleo yatakuwa ni machache sana. Kabla sijaendelea zaidi mtazamaji, nataka nikupe fursa usikie vile ambavyo huyu waziri wa michezo Mheshimiwa Kipchumba Murkomen amewakashifu wananchi na kanisa ambao wanaendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto, akisingizia kwamba wanamkashifu kwa sababu ya misingi za kikabila. Hebu tazama mtazamaji, lakini kwanza naomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sawa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. I find it unfair that many people, especially the church, the media, and our critics are criticizing President William Ruto not based on the facts, on the things we are doing, but it's a criticism that is laced
with tribalism. I find it unfair that President William Ruto is not being compared with President Uhuru Kenyatta, is not being compared with President Mwai Kibaki, is not even being compared with President Jomo Kenyatta. Because of the disease and mentality of tribalism, every critic of William Ruto is comparing him with Daniel Arap Moi, as if there was only one president before him. It is unfair to find fault on the president based on where he comes from or comparing with a president who came from this community before. Let's criticize him for the facts as they are. Compare President William Ruto with his predecessor the first 2 years. Compare President Ruto with President Mwai Kibaki the first 2 years. In 2002 or 2003, 2004, everybody was crying that President Kibaki, amemaliza uchumi, amefanya nini, amefanya. But by 2007, if it was not for post-election violence, President Kibaki was being celebrated for turning around the economy. And that's why we want to say here confidently that we have confidence in President William Samoei Ruto. If we give him the necessary time and criticize him fairly, we are going to get proper results for our country. And as a member of this church, or the church that sponsors this institution, I will mobilize other members of this church, business people, friends, to see to it that we put Scott on sound financial footing. So going forward, we will sort out the challenges that face this institution. You can take that in confidence. And I want to assure the students who are continuing in this university that we will make things different because God has given me a chance to come here. To the leadership, faculty and staff of Scott Christian University, a big thank you for your dedication to work of educating upcoming leaders and nation builders. Hongera, and thank you to all the parents, guardians, and well-wishers here today for supporting these graduates in their journey and contributing in many ways to their success. Mtazamaji, serikali ya William Samoei Ruto sasa hivi hakuna mahali popote ambapo inapokelewa vizuri. Ukienda kanisani, William Samoei Ruto kanisa halimtaki. Ukienda kwenye vyuo vikuu, William Samoei Ruto bado wanafunzi wanapinga the new university funding model. Ukienda huko kwa wafanyi biashara, mama mboga, bodaboda, pia na wao wanapinga huu utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto hajatimiza zile ahadi ambazo aliwapea wananchi, na badala yake anafanya kinyume ya hivyo. Gharama ya maisha inazidi kupanda, ushuru unazidi kupanda kila uchao. Mambo ya corruption yanazidi kushuhudiwa. Mauaji ya wanawake yamekuwa ni mambo ya kawaida hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo, wakati hao viongozi, mtazamaji wangu, wanasimama na kuanza kusema ya kwamba eti wananchi wanamchukia William Samoei Ruto kwa sababu za kikabila, huo unakuwa ni uongo kabisa. Wananchi wako na macho na wanajionea yale mambo yote ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya. Hatumpingi William Samoei Ruto kwa kuwa yeye ni wa kutoka kule bonde la ufa. Hapana, tunapinga utawala mbaya. Na ndio manake wananchi kila uchao kwenye mitandao ya kijamii wanatweet tu wakisema kwamba Ruto must go. Wanamshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu. Na unaona hata wananchi wamechukua hatua ya kumpeleka William Samoei Ruto kwenye mahakama ya ICC ili achukuliwe hatua za kisheria, abanduliwe mamlakani ama aresign. Kwa kifupi na maanisha kwamba, mtazamaji wangu, hii serikali ya Kenya Kwanza inaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo haistahili. Na hata ukilinganisha na zile tawala zingine za marais ambao umetangulia hapo awali, William Samoei Ruto ndio anaonekana ametawala nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni mbaya zaidi. Hatuwezi kumlinganisha William Samoei Ruto na utawala wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akukumbana na upinzani mkubwa katika serikali yake kama vile ambavyo William Samoei Ruto anashuhudia sasa hivi chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu acha maoni yako, na pia na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa na vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.